Ndugu mtazamaji, unaweza kuwa unahitaji kuangalia masuala yanayohusiana na ujenzi na majengo mbalimbali na design mbalimbali. Unaweza ukaandika ujenzi unaendelea. Ukaingia YouTube ukaandika ujenzi unaendelea. Utaona namna watu wanavyofanya kazi za ujenzi na design mbalimbali za majengo. Andika ujenzi unaendelea. Kama unataka uangalie ujenzi unaendelea Dar es Salaam, utaandika ujenzi unaendelea Dar es Salaam. Utaona. Kama unataka uangalie ujenzi labda uliofanyika Shinyanga, utaandika ujenzi unaendelea Shinyanga. Kama unataka uangalie ujenzi labda Kigoma, utaandika ujenzi unaendelea Kigoma. Utapata details za ujenzi na majengo mbalimbali utaona. Kwa hiyo nawashukuru sana, endelee kufuatia channel hii inayohusiana na ujenzi. Naitwa Jiva Kasigala Kagoma, tunashughulika na masuala ya ujenzi. Karibuni sana kwenye channel hii. Usisahau kuandika ujenzi unaendelea kokote kule utakapokuwa unataka. Kama ni Mbeya unaandika ujenzi unaendelea Mbeya. Kama ni labda Dodoma unaandika ujenzi unaendelea Dodoma. Hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kama Singida unaandika ujenzi unaendelea Singida. Unaweza kupata clip mbalimbali ambazo zinahusiana na ujenzi. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu watazamaji wangu kwa kuendelea kufuatilia chaneli hii. Hii ni jengo ambalo tunalijenga na tumekuwa tukilijenga. Hii ni siku ya tano tangu tumeanza kujenga nyumba hii. Naona tunamalizia kozi za juu tayari kwa ajili ya kumkabidhi nyumba mwenye nyumba. Kwa hiyo siku sita zinatosha sana kumaliza nyumba kubwa tu. Inategemeana na wewe umejiandaa namna gani. Maana matajiri wengi mmekuwa mnapenda kupoteza muda sana, nyumba inajengwa mwezi mzima. Kwa andaa material yako, andaa kila kitu, tafuta ujenzi unaendelea grupu, watakufanyia kazi. Tunapatikana Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Bunju. Bunju pale, sehemu moja inaitwa Chama. Ukifika pale unazo tunapatikana, ndo kuna ofisi yetu. Na pia tunapatikana Shinyanga, Kahama. Kwa hiyo ni sehemu mbili hizo unaweza kutupata. Makama kuu yetu yapo Shinyanga. Kwa hiyo karibu sana, andika ujenzi unaendelea, utapata namba zetu za simu, basi utatupigia. Au unaweza ukaandika 0766 555 867 ukatupata. Hii ni nyumba ya vyumba viwili vya selfu na jiko na sebule. Hakuna dining. Hakuna dining na ina vyumba tu viwili. Kwa hiyo nawashukuru sana, karibuni. Msichoke kabisa kufuatilia. Andika ujenzi unaendelea, usisahau. Andika ujenzi unaendelea. Utapata details za ujenzi. Utapata mambo mbalimbali ya ujenzi, utaona namna gani tunajenga, sehemu gani. Wewe andika ujenzi unaendelea, usisahau. Ujenzi unaendelea.